waongozi wa Ganda Ward. Napenda kuwashukuru wananchi wa Ganda wadogo kwa kule kushirikiana pamoja na mimi kuhakikisha kwamba hivi leo nimeshinda jamani. Nasema Mungu awabariki tena sana. Vile vile nataka kushukuru wale wapinzani wangu ambao tulikuwa tunateta pamoja. Mimi nasema kwamba tulikuwa tunafanya kutafautiana kimaneno, lakini sisi tu watu wa moja. Hivyo saa hii hata kama ulikuwa unanipinga, saa hii mimi ndio babako kimaendeleo. Moja wote kama moja, mkubwa kwa mdogo, mke kwa mume. Vile vile napenda kushukuru sana wale watu huru na wa haki bila wizi wowote. Nashukuru pia kitengo chetu cha security kikiongozwa na county commander, wameshirikiana pamoja nasi kuhakikisha kwamba hakuna vurugu yoyote ambayo inatokea katika kituo chochote. Pia nataka kushukuru ile team ya ODM kutoka Nairobi na kutoka Mombasa kwa ule ushirikiano wao waliokuwa pamoja na sisi kuhakikisha kwamba jamani huu uongozi tunaochukua asubuhi na mapema. Nasikia furaha sana isiyokuwa na kifani jamani, sitaki kuongea mengi sana zaidi kwa sababu nabubujikwa na furaha hii.